وانكاني عيما زما لنا وانانا مرزيكي وانا الغني عنه نميتا جيرين سنهاجة ناو شامتو وفاريا وكاوند وزومب زهنغو ناو ومبهز الرحمة زهنغو نوانيكي لا إله إلا الله إدلتنا حديث القدس إدلتنا أم ربطي لك الموية ويندو أم أتوددو يزمكو دوابو أتوددو أم نسوا فاريا نبابو مكاتنا جناس مغوية تاجير كاتنا جناس لا شريك له يكاتنا باشر كاتنا مرو يكاتنا هجانا أمني كمبايد كاتنا هجانيز ماليزا ولا كاتنا بيزو ناو يندي مفاومي هجيتوش يندي هجيتوش ويتش هجميس شهامب أتودد يعني أما فاريو لا إله إلا الله بالنعم هاو تسواني كانيهم هما مرو فارومو وكابو ما أنزو لو نمزادزام رو يكزامبل الله المثل العالم يزمو دولو نمي كزامبل نكو هما مزادزام رو يكزامبل مصوني كامل يكزامبل مزادزام رو كوانزو فاريو ما أنزو منيكي بومبو إليه فاريو unikuwa bomba urudu urenge humenye, upasua wa udogo na intini bada, unervega, upasua wa udogo, upasua acha, upasua etele, utafiju mzata yungu tsofaria. Tonto, fie, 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 prantri le chokola, prantri sa. Dhimi yes mkwamba atawadadu ilaihi mbiniyamu. Ezumbeza hangu, mtsofaria hawanika, mtsofaria hamamrufario mnu, hamamrufario mwanae, subhanallah, hamamrufario mtsofaria mbiniyamu. Tuwanika wana, tuwanika marziki, tuwanika hazi, tuwanika jau, timbonesa, timtoluwade, timbulieza khiri ya mwana, timnika jau, ya mrumme, timnika jau, wala timnika jau, Allah. Binyam, atawadadu ilayhim binyam, wa ana lghani, yazimu kama, na wami de tajiri, haba mile rish, say Allah kidila, Allah ya dimwasala rish, Allah kidisa, yazimu kude wambo, haba na wami de tajiri anu, mtina haja nao. Wala mtina haja ukawani saidi wanika barongo mide mfaume. Shanga mwafaroni do wanika tujuru. Subhanallah ila. Hidi unabeza partaji. Seko tepia. Weza upartaji hadithi lkudisi inu yeneyo. Wanada mwishili hadithi lkudisi. Wallahi. Weza upartaji video ya hadithi lkudisi inu. Ipartaji hata dunia wale mewe. Ya tukanza ya ishia ya wanaukahu mpartaji ya hula habuwa huna unu huna ubuwa huna hata ya lemewe. Ya ibula ishi. Mambio kaishili hadithi lkudisi inu. Ekaba ntina wakato ishile darasa pia ombeka buwa ranzi paji kwa 1 heure de temps au 1 heure na 5 minutes ishile hadithi kudusi mambibe buwa ishile hadithi kudusi subhanallah narendele nizimu gulezo atawadadu ilayhim binyam wa ana lganiyu anhum wa yatabaghaduna ilaya bilmaasi wa hum afkaru ma yakunu ilayhi nizimu gamba nguwa tsingoji renza mvuhu ilini wayenge mina wa humba hamadha ni watu ngu ya fanya. Na wawo wanruma maskini. Harimwezi ndu na umba. Basu wana damu wudu wanruma maskini. Harimwezi ndu na umba. Watu na mbanongo zao. Wati hama di malaika waluna mfuna pisansi ya uhewuha na upepo. Wati di majini. Yani, majini ti watu wakarabani. Wati hama di malaika. Wadungu uhewuha. Wani zijuja. Wati hama duwa roya arshi. Wati hama jau. Shama wanrubo kawo. Nso jojo ni wangamizu wakatu. Wanruanzu wa lemba hindu watuona. Wanruanzu usante. Wauti de malaika wako kwa tu lemba hindu. Shaula shahawa ibada. Shahawa ni wanruwako wanyu usikungu wanzu ni wanikembe nruwali. Wauti hama de malaika wako kwa duka wawade. Malaika wako duka wawade. Kapati ukamrake mwadeni lapitali. Wako wadu zai. Au kama malaika wati wanaume wati wanawashi. Malaika. Ya malaika wati wanaume wati wanawashi. Wako wadu zai. Wako wawade. Haizo wanada musidu wanru mafukara rumwezi umbe mgu ya umbe. Si mafukara. Mafukara safi. Wakasi ngaranzuru unde sante, ngaranzuru unde unono mwema, ngaranzuri lemba hindu, ngaranzuri zai, ngaranzuru mungari nikewana, ngaranzuru unde mrumme, ngaranzuri unde mrumshi. Zopi ya wakasi mama fukara, hini badongo katika hao mungari nike, hini badongo. Alafumyezi mungamba, wayataba ghaduna ilaya. Nguwati ngoji force ohangu ilini wahele usiu, wayataba ghaduna halaya, ilaya. Wasiji force bilmaasi, hamadhambi, shakujuru, hainu siku nguwati ngofanya madhambi na madhambi, ilini jo wahele ya usiu, ilini jo unerveha nao, wanada muamu, ni maji, ilini jo wahele usiu, wahuma fukaru mayakuni lai, na hundi mama fukara, harumwa, ziumbe na humba, umafukaru wanada muamu, subhanallah, zimungalizu, ahlu dhikri, ahlu mujalasati, ya Allah, zimungalizu, na mwishi hadithi, hamba ahlu dhikri, ahlu mujalasati, uwanrubuka wodo ni vumbu wa haku, basa hundu wanruna kanti mina waheni wakati bishwa kwa tsuni wona. Walanga mida mina wo. Ha? Hanta fijora ndelele hadithi lukotis. Mrati ntine presyo.
mbatsi tepresio barangare ndawo harimwe hadiki kabatsi repeti wana repeti sugare ndawo nyezi mungongelezo ahlu dhikri ahlu mujalasati owanduwa dingo ni vumbua mimi nyezi mungu haku haina wakatoto ni vumbua uradi hini wakati subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla la quwata illa billah wakati subhanallah bihamdi subhanallah wakati ngwa somo Qur'an wakati ngwishilo mawaidho asivuliki ya madarasa wakati darasa wakati mawaidho wakati Qur'ani wakati asivumbua Allah hini wakati ngwa tushila mbongu za dini mawaidho wa darasa Qur'ani ulimewa hiyo kula wabishu wangu harumwe terengu tufumbua mungu ya bisi subhanallah alhamdulillah astaghfirullah astaghfirullah uhazini nyezi mungu ahlo dhikri watu wa dingu ni vumbu wa haku haina wakatoto ni vumbu wa mwenyezi mungu mwenyezi mungu amba ahlu mujalazati yonde fami ni kukansiminio yonde fami ni kukansiminio mwenyezi mungu kakansi hamanda si kakansi na mfano laisa kamithi chai shayu kansi dena una kutujua ina mna kutujua Allah wakbar laisa kamithi chai kakansi na mfano shaba waundu wa ni kukansiminao shakwa tujue namna niko kanzi minao na kwa tujua bonde kwa tujue namna jeta na wajua kama hii ni mahala walio bala mgongede nao hii ni mahala leo mgongede nao ah bala mgongede nao hii ni mahala leo subhanallah bala ngo kwa damu na Mungu ahlu mujalasati wao ndio wako miungu ni mito kanzi minao mito kama minao besho katuja kanza mashiumbe ukeka fada na shiumbe sha hamba mgongede nao hii ni mahala wa kanzi mgongede nao Allahu akbar na rendele ahlu dhikri ahlu mujalasati ومن أراد أن يجالسني فليذكرني يزمغولز نمروانزو يا كنتيه نامي منيزي مungu ndo hadisi minaye yena baze dossier za neze problem za ni jozi regle desho akajana mbiya izo yanzao njo kumregle yaze problem za faliyadhkurni ina tsodoni vumbua haina wakati haina mruanzo ya kentiye na mungu ili nreglestu ya soya hake. Mnyezi mga medeni faliyadhkuru. Natolio nivumbua. Harimu hadithi roji. Mziyo mandanza. Mjoko jani kontinye. Bangabo espoir tuwe zijau. Ngabo espoir zijau. Ngabo sekre zijau. Wanarimu hadithi ino. Espoir zijau tse na treforu. Zijau basa. Rahani ja kontinye hadithi. Dimle kalima ilo. Uka uvumbue mungu. Eka wanzo kentiwa na mungu. Harimu hadithi roji. Ngabo hadithi ya mbeukana. من شغله ذكري يسمى قبر محدث القدس الراجع بديني من شغله ذكري عن مسألة أعطيته أفضل مما أعطي السائلين تكبير الله أكبر تكبير يا سلام يا لطيف يا لطيف يا لطيف رجز أبو فندي لكلمة لي حدث القدس الراجع رشي يسمى قبر بديني من شغله من شغله من شغله ذكري عن مسألتي أعطيته مما أعطي أعطيته أفضل أعطيته أفضل مما أعطي السائلين نيزم غامب يمر يا جو كيب يا رنغو وكتي واه جموتوني فمواني نيزم يا تسوني ومبان رنغو غابو يولوبا ليامبام غويام نيكي مالي ngabo yakantsiba lamba mnyezi mungu mnike gari ngabo uloba lamba mungu mnike wana ngabo uloba lamba mungu yalekezo wana ha bahewo la uloba la ye afili yangu tsoni vumbua mimi mnyezi mungu amba jao mtume hamba jao mutambeza mungu mnyezi mungu amba jao mtume amba jao afili yangu tsofumbua mungu rekada rasa reka nguvu mungu mungu subhanallah subhanallah akatsiba kutumba mungu subhanallah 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 utsofumbua mungu astaghfirullah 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 akatsiba subhanallah bihamdillah au akatsiba nguso mu Qur'an utsofumbua mungu nguso mu Qur'an au nguja unodua au radi au nrongo mnyezi mungu amba basi a'taytu amba mihum ninka afdal njema zinji tena njema mima onti saili rahana zila wala wani wambana wanika ha wala ambani mbedi mili amjo mninka woyi hamba subhanallah alhamdulillah astaghfirullah mnyezi mungu amba jao mtuma amba jao hafili yangu tu nifumbua na bala hajo jo ya ndemande ni mbedi mili shafili yangu tu nifumbua subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah mnyezi mungu amba aataituhu amba mito mninka afdala zinji rahani zonani kawala yani wambana mninka nihamu ambiyantini, ini wanzu ya kensi yedami, deni manu mnyezu mkambari mahadithi nukana, waman arada ani ujialisani. I wanzu ya kensi yedami, faliyadhkuruni, ina duni vumbua. Babu usawu kansi wena mungu, mungu wangalustu ya soya, awe za humgu, usawu zinika mungu.
Mungu yaje uregle status yao. Sodom fungua ba hii regle status yao. Allahu akbar. Ba hii regle za habari za Mungu tumfungua subhanallah subhanallah subhanallah. Na baada Mungu tso regle, ni mwanako akanzare mwani gari kule tra Mungu asamprotege. Na baada ngoba subhanallah astaghfirullah astaghfirullah. Ukanza baada Mungu toishi la hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam hambaje uhafilaniza Mungu. Mtume hambaje au aya Qur'ani la gwaja au tafsiri jao hadithi jao uhafilia Mungu tsambeza Mungu na uvulikia. Ukanza Mungu toishi la darasa. Ye Mtume hambaje au dini hambaje utufulika utoishi bana. Bada ure nguwa katungu tushila darasa au ngofumbo Mungu. Na bada Mungu tso regle situ ya soyaho. Wakati ula uishili ya weza Mungu au uambia weza Mungu. Wakati ula uvumbu wa Mungu. Wakati ula uvuliki ya weza Mungu. Basi bada wakati ula Mungu regle situ ya soyaho na weba ala rakuja juu. Bada ngo bada na Mungu tso regle situ ya soyaho na wukuzichi. Udwanza wangalie wala yeye nyumba bala wadwanza wanje mroho dahoni bala Mungu asa regle hako wakati ula ngo vumbo Mungu kujawahi wa mwomba nrongo bahia renge garantia do regle ze problemu za kwa wakati mvumbu wao. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Subhanallah al-azim. Yani kel hadith la? Wallahi hadith al-Qudsi no sese rakrak. Yani ufuye rakraki mana wini rakrak. Yani njima njima na ladha na du yani du wallahi yona lazim bofu endelea tena ngarendelea shakika hii hadithi alqudsi no yoni kam espoir ya majabu yoni kam espoir tsaila mruhasa ya Allah ikanganya bona mtapar mwe jemu no nikapano nganya bonga mwe lewa ila hadithi hadithi rakrak yani hadithi rakrak hadithi njema njema ya ladha ya du ya mna soft Kiingereza amba soft and do na soft sani vukutonela dha uyone ne khabari subhanallah narendeleze khabari na Mwenyezi Mungu lezo man arada an yujalisani falyadhkurni basi na tsodoni vumbua ikangwanza ketse nami ndo regle za tabu zaini za problemu ni mregle na tsodoni vumbui ni wakati ya doishila ndongo za hangu ye vumbua ndongo za hangu yeni shilia Allahu akbar narendele Mwenyezi Mungu lezo hadithi alqudsi ngendelea Mwenyezi Mungu lezo أهل طاعتي أهل محبتي يا الله سبحان الله أهل طاعتي أهل محبتي يا سلام أهل طاعتي ميزم كونغوليز أوانرو ونتعيو ميمي ميزم أهل طاعتي ميزم كونغوليز واتو ونتعيو وانرو ونكوني طيمي ميزم كونغوليزونا وانبيا ووزيفاي Tsamba waswali wa unitoi waswali. Tsamba wafunge tumu wa unitoi wafunguye tumu. Tsamba watowe swadaka wa uresiste zetabu za hao wa unitoi Mwenyezi Mungu. Na balango una problemo da huoni watowa swadaka wa unitoi Mwenyezi Mungu. Tsamba waishilie Qur'ani wa unitoi waishilie Qur'ani. Tsamba warenzi unrabo na unafiki wa unitoi warenzi. Mwenyezi Mungu amba ahlu taati. O wanru wakudo ni toei. Zendrungu za hangu wazishi ya mtu mabaja watoei. Mungu mabaja watoei. Mnyezi mungu mba ahlu mahabati. Basi yonde famini kuyanza. Waundu wanru na watio harwe mahaba ya hangu. Ahlu mahabati. Waundu yonde ahali. Yonde ahali ya he mahaba ya hangu. Waundu wanziwa wa hangu. Waundu wapenzi. Nisu wapenda watu wawla. Waumi wanza beaucoup de amour pour eux. Je les aime beaucoup, comment on va dire là. Basi mwenyezi Mungu amba ahlu mahabbati. Amba waundo wanru ni kuwanza swafi. Ranzi wu nitoei. Tsamba wa swali wakubali. Tsamba wa fungetumu wa nitoei. Tsamba wa toe swadaka wa nitoei. Tsamba wa fenja wa nitoei. Tsamba mrende heja unruze mali hakubali hende. Tsamba mrefenja wakubali hende umra. Tsimambia fenja. Wanru wa kutu hizi ndogo zao. Mwenyezi Mungu amba ahlu mahabbati. Odo wanru wa he mahaba ya hangu ni kuwanza swafi. Wotu watu harumwe listi ya mbao al-mahaba. Duwa he mahaba ya Mungu. Amba wotu watu harumwe listi. Narendele. Mwenyezi Mungu lezo. Ahlu maasiyati. La uqannituhum min rahmati. Mwenyezi Mungu amba. Ahlu maasiyati. Sho wanru wa ni asiyo. Be wale wa ni asiyo wasifanya madhambi tu. Watu na wambia walishe mvinyo biwa sinuwa mvinyo tu. Kwa sikiri walisha bange. Kwa sikiri wa swali. Kwa sikiri wa towa swadaka. Kwa sikiri wa enda heji na ngona zemali. Kwa sikiri wa funga tumu. Kwa sikiri walisha ntrambu. Kwa sikiri walisha. Yezu mkamba ahlu maasiyati. Wala wani asiyo. Wala wafanyawe madhambi na uni asiyo na uni kufuru mimi Yezu Mungu. Iwarendibu Mungu. Ujua adhibu.
utuwa adhibu. Ujua tamrone. Ujua nikamwiso mwema. Ujua nikamwiso mui. Ujua reabaya. Ujua nikamabwade. Narishiri hadithi kutisi. Ye wala wahe maaswi. Ze kufuru zembi. Na uchafu na tabiambi. Na upuwa zemba. Ze grosesi wazipuwa wana waharamu wazaya. Ha? Wazawa na haramu wapuwaze mbawa. Fanya pia madhambi. Vinyo, bangeze, swala waransi, zetumu kwa jafunga, uchamfu, tabiambi na riba na haramu. Ni wangu ujite, ujuka wabeshabaya, ujuka waadhibu, jahannama, auje. Ishili hadu, njezi mungu wabeshabaya. Ahlu maasiyati. Wala wanru wakuni asuite na haini wakati madhambi na madhambi. Njezi mungu wabeshabaya, la ukanituhu minurrahmati. Sina watinza tomaya, نزر رحمة زهانغو يا لطيف إيه كنت نجيبه في الحديث هم لا أقنتهم من رحمتي تيجوا وكتتما نرحمة زانغو ولوسني عصيتو ما ذنبي تو أسبوعي جيوني متصنع هني وقت ما ذنبي ما ذنبي ما ذنبي ما ذنبي وانا ما ذنبي تو ووو قاتسنا وكهاري وفني ذنبي ينفوا par semaine أو فني ذنبي ينفوا par mois واو هيدا وقتون قطعوني عنص هيدا وقت أهل معصية ولا واتنقوني عنصو شك فوا يزمن قبل لا أقنته من رحمتي تنوى تنزا طما ولا تنوى كتا طمايا نزر رحمة زهانك تنوى زيلا زر رحمة زهانك إذا جندزي إشيام يزمن قوليزو إن تابوا إلي فأنا حبيبهم إكاوا توبيا وهونو كانوا توبياو warenti zendi wakufanya wantahe samaha mwenyezi Mungu fa ana habibuhum dasabu mende mwanza ni wao gamjo wanza ni watio harumo wandu ni wanzao karibu na mje fa ana habibuhum hamba basi yao waundo wanza ni wangu ikawa kubali watubia zila mdi wafanya zonzi pia tina udo wao na ukawa waparufanya madhambi tina watu ya listu kawa nandu wadufanya nae nono amuatwari mwa listi ya mbao habibahum mide mwanzani wao ngamwatwaru mwelistu ka wanu wanzani wango basi Mwenyezi Mungu ndotwaru mwelistu ka wanu wanzani wango ya Allah la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ola la kila hadith la kila hadith kila hadith ya Allah fundi endelea wallahi kila hadith kila espoir de cette hadith al-Qudsi Allah Allah la ilaha illa Allah hamba intabu ilayya intabu ilaya ikawa wono watubie ikawa wonoka ngwatsahosama yemvinyo wakahino libangi wakaulivura zemba wazipua ze grossesi wazelimine ye wana haramu wa wazaya zembi wakauzifanya ze swala watuka uswala ze tumu watuka ufunga ikawa wono kangwa tubia uhangu Mwenyezi Mungu wajua ntsahesama wantsahistaghfiru watsahifanya istighfar waswali rakambili watubie watowe sadaka yiniki wa di person hauno kangurunge mapesa ya towe sadaka ukamto sadaka yiniki di person inzai sama wa Mwenyezi Mungu msalizira kambili zi haumfungo tu anya yeni nzima wenu yo wadushida wano kangwa tsaho sama ko hangu inzai sama kwa Mungu sami astaghfirullah Mwenyezi Mungu fa ana habibuhum hababa himi ndi mwanzani wao wakati hiyo mtu warenga kwa wano mafanya naye malfaiteur no fa ana habibuhum Mwenyezi Mungu baso wakati huo minde mwanzani wao habib minde mwanzani wao wale wakofanya zambi shada nzua jwa ngwanzao samaha watubie Mwenyezi Mungu basa hapo minde mwanzani wao wakati huo darendele subhanallah wa in abaw Mwenyezi Mungu leso wa in abaw ikawa ni ufanya madhambi watsungonwa mvinyo no vura banki kwa tu swali wazowa na haram na upuwa mba kwa tufunga wafanyo naye kwa tushilia dini kwa tutoa sadaka kwa tufanya fa in aba mgode welezo in aba ikawa haraya kwa tuta hawatubie mgongojo kwa wafanya jaba wala waharaya watuanza waswali wala waharaya watuanza wafunga waharaya watuanza toa sadaka waharaya watuanza usome Qur'an wakata kwa tuta ngoto kwa ngoto kwa nikabai ngoto kwa adhibu wahara hapo kwa tunza watubiwa ngwa continue zembi zile ngwa tsingo continue zembi zile wafanye kwa continue ne vinyo ne le bangi ne uchamfu watiswali watitubie zina ya haramu na haramu pwaze kwa tuta watubie kwa tuta yabo je ngwa roba ya adhabu Mwenyezi Mungu amba wa in abaw ikawa hara ya ujana tauba wanza samaha Mwenyezi Mungu amba fa ana tabibuhum
amba ninde doktori wao sina warranty je amba fa ana tabibu amba ninde doktori wao kwaona.